I'm coming back. Nuru Okanga. Ameona watu wananiulizia nimeenda wapi. Niliwaambia kwamba mimi niko nyumbani. Na kuna vitu nafanya nyumbani kama hiyo Kanga Cup nimezindua. Na finali itakuwa on Sunday tarehe 20 finali. So niko busy kidogo nyumbani. Lakini nataka nishukuru kwa wale watu ambao wamechangia kununua hiyo kikombe Okanga Cup. Watu wa TikTok, watu wa YouTube, thank you very much. God bless you. Na nimeona pia mnazidi kunipenda na kunipenda zaidi. Mimi nataka niseme hivi. Naona watu wengi, hata watu wakiongea wanasema tu mambo ya handshake, handshake upande wa serikali. Kama baba yetu Raila Odinga alisema yeye hayuko aja na interest na mambo ya handshake. Mbona watu wa Kenya Kwanza ama Kenya Kwisha ama hii kampuni inasema ya kwamba Raila Odinga ako na haja na handshake? Niliona mama mwingine mwenye hata ajielewi, yeye na sura ni vitu mbili tofauti. Miaka yake hairuhusu kuongea zile vitu alikuwa anaongea. Ati mara hiyo table wana watu wa Azimio wanaongelea tu personal mambo yao. Ukiona mtu kama Raila Odinga, George Wajakoya, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, weka hapo Peter Kenneth, pia alikuwa kwa hiyo timu ya Azimio lakini alikimbia. Weka hapo Jeremia Kioni, Mwangi wa Iria. Hao watu ni watu ambao wako na pesa yao. Ni watu ambao wamejipanga. Ni watu ambao wanajua ile kitu wanafanya. Kwa hivyo mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwisha, muache kutusumbua na mambo ya handshake. Muache kutusumbua kila saa mkiongea ati mnasema Raila anataka handshake. Raila hayuko interest na handshake. Raila ako na interest kwa mambo ya uchumi. Na kila wakati anaongelea mambo ya uchumi. Na mimi nataka niambie wa Kenya, wale wanajifanya ni matajiri kutoka Sogoi na ndio maskini na mbuani. Nataka niwaambie ya kwamba in Western Region, in Nyanza, labda tu Budalangi ndio mafuriko ya maji inaendanga na wanaitisha msaada. Lakini in Western Region, Nyanza amtaiona watu wanakufa njaa, wanapelekewa chakula kama kuku. Kuku ndio inapelekwa anga chakula mahali mifugo. Lakini angalia sehemu za Baringo. Angalia sehemu za Rift Valley. Mimi naulizanga swali. Moya amekuwa president 24 years. Amesaidia nini Baringo? Mahali Moya ametoka ndio watu wanauana, banditi. Ndio wanaiba ng'ombe, ndio wanafanya vitu mbaya, ndio shule zimefunga huko. Sasa nyinyi msituambie ati Wajaluo wanarusha mawe na walimi. Kama kuna watu ambao wameweka akili zao kwa ukulima ni Waluya na Wajaluo. Kwa nini nasema hivyo? Saa hii mimi nataka kwanza nionye watu wa Kakamega County na Western Region. Saa hii lori zinatembea zikisanya mahindi yetu, zikipeleka Rift Valley, zinaenda kuweka. Mahindi itakuwa inapanda, ikikukujia unanunua 200 unaanza kucomplain ati mahindi imepanda. Badala uweke hiyo mahindi yako ufocus na mboga kwa shamba, upande mboga mahali, uwe unachuna mboga, unauza mahindi gorogoro mbili, unaenda kununua omena. Mimi nataka niwaambie wamama wa Kakamega County, shameless. Nyinyi ni wajinga na mnatumika kama wajinga kweli. Sasa hii lori zimejaa. Ulikuwa unanunua mahindi 200 gorogoro moja na ulikuwa unalia. Sasa hii lori inakuja na kuambia 100, unatoa hiyo mahindi yako na 100. Ngoja Januari ndio utajua ni kwa nini inafikanga wakati umbwa inakula mtoto wake. Saizi sama ya kuuza mahindi. Wanasema ya kwamba sisi hatulimi. Malori zimetoka Rift Valley, zimejaa huku kwetu. Zimekuja kufanya nini? Kama Waluya walimi, zile maroli wakale njini wanatembea hapo wakisanya mahindi. Wanasanya mahindi ya wakale. Wakale ndio wamelima huku. Wakale ndio wamekodesha huku mashamba. Mimi nataka niambie wamama wa Kakamega County, as Western Region, msitumike vibaya kuuza mahindi yenu kwa bei mbaya. Mtakuja kuhangaika. Maana mahali tunaenda uchumi ni mbaya. Advice number 1, msiuze mahindi yenu. Weka hiyo mahindi yako mzuri. Uliangaika ukilima, ukanunua mbegu, ukanunua mbolea. Ukaweka watu wengine wakapalilia shamba. Sasa hii unauza mahindi na soko. Uko na akili mzuri?
Uko na akili mzuri? Mimi nataka niambie wa mama wa Western Region, wachaneni na hii tabia ya kuuza mahindi. Wakalenjin wameshavunja vunja mia, wamejaza kwa mifuko, wanakuja huku na vibunda ati gorogoro moja ni mia. Wanaenda kuweka dawa, wana stock hiyo mahindi, itarudi na 200. Wewe unanunua tu mahindi yako uliuza na 100, sasa unanunua na 200. Mimi nataka niseme hivi. Msiuze mahindi yenu. Sawa sawa? Nikimalizia. Baringo ndio moyo ametoka. Angalia ile njaa iko Baringo. Watu wanahangaika, watu wanasafu, na Ruto bado tu anasimama juu ya gari kudanganya. Juzi nimeona akiwa kwa interview anasema ati yeye anajivunia mambo ya CBC. CBC haisaidii mwana mzazi saa hii. Walimu ndio wamefungua biashara na CBC. Unakaanga nyumbani kidogo, wazazi wamechoka kununua nyanya ya 10-10. Kidogo mtoto amekuja nyumbani ati mwalimu amenituma nyanya. Kidogo mwalimu ati mwalimu amenituma samaki. Kidogo ati mwalimu amenituma mena. Kidogo ati mwalimu anataka mayai. Kidogo ati mwalimu anataka kitunguu. Sasa walimu kwa maboma, kwa manyumba zao hawapigi budget ya kitunguu, mafuta, nyanya, omena. Wengine wamefungua hata biashara ya samaki. Alafu Ruto anakuja kwa media kutuambia hata anajivunia mambo ya CBC. Na Ruto mmoja amesahau ya kwamba alipokuwa na campaign alisema atatoa CBC. Huyu Ruto kweli ni mtu kiwango gani? Huyu jamaa anachukua aje wa Kenya? Yaani umechukua wa Kenya na ufukara na umasikini kuwadanganya. 2027 mimi niko sure imefika. Na hata kama uko na deep state, unasemanga ya kwamba ulikuwa na deep state. Yule rais anasimama, yule rais atasimama kwa azimio ama kwa coalition yoyote tunaenda kuunda. Mimi ndio nitakuwa agent pale Bomas. Tupatane na hao bodyguard wako. Tupatane na wao. Watengeneze, tupatane na wao. Tupatane na wao. Yule Chebukati anaenda kukua, atakuwa na shida. Saa hii Chebukati aka ICU, bibi yake amepewa kazi. Bibi ya Mudavadi amepewa kazi. Sisi watu wa mahaso ile wa chini hatuna kitu yoyote. Alafu Ruto anasimama juu ya gari kutupima bangi. Endelea kutupima bangi utashangaa. Siku za mwisho zinakuja. Biblia inasema kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Hata wewe utalia. Na kama uwezi furahia uongozi yako yenye uko nayo saa hii, hakuna siku utafurahia uongozi yako. Naona tu Wakalenjin ndio anajifanya wako nayo na wana. Kunipigia pigia simu, oh, tutakuua, tutakuua, tutakuua. Kumbafu nyinyi, wajinga, useless. Thank you.